kuongo umeanza kunichocha. Ni show ni wapi uliniona? Femi one, we unibamba kwa Instagram nikicheki zo mapaja. Okonko na kitambi utawezana? Utawezana. Nikikupea utawezana? Utawezana. Manze Femi one nikikupata nitakupenda kavile napenda tambla. Okonko na kitambi utawezana? Utawezana. Nikikupea utawezana? Utawezana. Manze Femi one nikikupata nitakupenda kavile. Holy Ghost fire na iwake. Na iwake. Na iwake. Retour à l'envoyeur. Testi yangu huwa chuma ya doshi. Isame ndani ni iskimi toemo.